kushughulika na yale mambo yanayotuhusu yaliyoko kwetu, lakini yananyima mambo mengine nje yetu kwenda, nje yetu kusogea, iwe ni huduma, iwe ni maisha, hayasogei kwa sababu ndani kuna vitu vinapingana na kule unakotaka kuelekea. Na kabla hujawa delivered ndani, kuna mahali huwezi kwenda, kuna mahali huwezi kwenda. Mwendo wa mtu huanza na yeye, hatimaye ndipo ukamilifu nje yake unaonekana. Muonekano wako ndani hatimaye utaonekana nje. Kama nje una ukuu, hata kama utachelewa, ukuu utaonekana tu. Haleluya. Musa alizaliwa na ukuu, alikaa miaka kila alichozaliwa kwa ajili yake akijaonekana. Alizaliwa kwa kusudi la Mungu, lile kusudi lilikaa ndani yake miaka 80. Mwaka wa 80 ndio likafunuliwa na akaenda kufanya kile ambacho kwa ajili yake Mungu alimleta duniani. Kwa hiyo kile kilichoko ndani yako hatimaye kitadhihirika tu. Okay, karibu. Maombi haya tumeanza, ni wiki la tano sasa, tukiendelea na neema hii ambayo Mungu ametupa. Na tumeombea mambo tofauti huku nyuma, siwezi rudi sana huku nyuma. Tumeombea mambo tofauti tofauti. Na kwa wiki hili tuko kwenye kipengele cha kuombea msingi au misingi ya kuzaliwa kwako. Umuhimu wa kuombea misingi ya kuzaliwa kwako. Kutoka tu kuanzia kwa baba kuja kwa mama. Tunacheza na hapo tu. Tukirudi nyuma zaidi tutakuwa tunashughulikia kitu kingine. Lakini tunashughulika na kitu kilichotoka kwa baba na kilichotoka kwa mama. Tunashughulika na hawa watu wawili. Maana hawa watu wawili wanaweza wakanyima kabisa maisha ya mtu kufanana na yalivyotakiwa kufanana kwa ajili ya mambo ambayo yalitokea kupitia watu wawili, kupitia baba na kupitia mama. Kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 11 ndiko mahali panatuongoza kwa wiki. Zaburi ya 11 kushughulika na misingi iliyoharibika. Tuko kwenye kipengele cha kushughulika na misingi iliyoharibika, na tuko kwenye msingi wa kuzaliwa kwako. Kushughulikia misingi iliyoharibika, kushughulikia misingi iliyoharibika. Na tunashughulika na msingi wa wewe kuja duniani. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki anachakufanya pale anapotambua misingi yake imeharibika, anachakufanya. Haleluya. Lengo ni kuondoa uharibifu unaotokana na misingi kuharibika. Hakuna haja ya kufanya chochote kama hicho kitu hakina madhara. Kuna mtu anaongea naye. Hakuna haja ya kufanya chochote kwenye misingi iliyoharibika kama hiyo misingi haina shida yoyote kwenye maisha ya mtu. Kinatakiwa kifanyike kinachofanyika kwa sababu kuna kinachoendelea kwa huyo mtu mwenye misingi iliyoharibika. Na kwamba kinachoendelea akiwezi kumwachia mpaka amefanya alichotakiwa kufanya kwenye misingi. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tangu Jumatatu tumekuwa hapo, lakini tukaangalia zaidi juu ya msingi wa kuzaliwa kwako, kutoka baba kuja mama. Hapo tu.
Jana tukaanza kipengele cha namna ya kushughulikia misingi. Namna sasa ya kushughulikia misingi. Namna ya kushughulikia misingi. Kwa hiyo tuko hapo. Tulianza jana na leo tutaendelea hapo kidogo ili tupate muda mzuri wa kuomba. Haleluya. Elewa, kazi ya neno la Mungu ni kukupa uhalisia wa kile Mungu anaona kwa ajili yako. Kazi ya maombi ni kushughulika na kile ambacho Mungu amefunua. Kwa hiyo Mungu akifunua, na kama hicho kitu kinahitaji maombi, na usifanye maombi utabaki ulivyo, si kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu yako sasa. Haleluya. Katika jambo lolote Mungu ana sehemu yake na mwanadamu ana sehemu yake. Mungu akifunua, mwanadamu ana cha kufanya. Na usipofanya sehemu yako, kuna matokeo ya kimungu huwezi kuyaona. Ukifanya sehemu yako, naruhusu matokeo ya kimungu kujifunua. Mungu wetu asifiwe. Jana tuliangalia mambo kama matatu na muda wetu kawa umeisha, na ilikuwa niongelee mambo yapatayo matano. Nilisema namna mojawapo ya kushughulikia misingi iliyoharibika ni kumrudia Bwana kwa toba na rehema. Mahali popote penye uharibifu, maana yake kuna kitu kibaya kimepita kikasababisha uharibifu, na hicho kitu kinaitwa dhambi au uovu. Uovu unapopita ni kama mafuriko. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho mafuriko, mafuriko mengi, alafu yale maji ni machafu, maana yake ni nguvu ya uovu. Nguvu ya uovu. Sasa uovu unapopita, uovu ukishautubia, kuna hatua ya pili sasa. Lakini tulisema jambo la kwanza ni toba kwanza. Ni toba. Toba maana yake unashughulika na uovu. Amen. Toba unashughulika na nini? Na uovu. Kwa hiyo unaomba toba, unaomba msamaha kwa Mungu, na si neema ya Mungu ya kuondoa uovu uliotendeka. Kwa hawa watu wawili, kwa baba na kwa mama. Unapomaliza toba, kusema unaingia kwenye kipengele cha pili, kushughulikia madhara yaliyosababishwa na hali ya kuzaliwa kwako. Yale madhara sasa, ule uovu uliathiri vitu. Sasa yale madhara hayaondoki kwa sababu ya toba. Madhara yanaondoka kwa sababu kuna hatua nyingine imefanyika baada ya toba. Haleluya. Na tukaona katika kitabu cha Isaya sura ya 40 ule mstari wa kwanza na ule wa tatu, kwamba Mungu alisamehe na akasema vita vimekoma. Lakini vita kukoma havikuwa suluhisho la mwisho la maisha yao, na kitu walitakiwa watengeneze. Tusome hapo kwenye Isaya kidogo. Toba inashughulika na uovu, alafu baada ya hapo unaingia kwenye hatua sasa ya kushughulika na madhara. Kushughulika na madhara. Kufa kwa Hamani hakusingeweza kuondoa madhara ya Israeli kufa. Ilikuwa ni sehemu tu ya kushughulikia madhara, lakini sio ukamilifu, kwa sababu tayari kuna mambo yalikuwa yameshafanyika. Kuna barua zilizokuwa zimeshasambazwa kwenye majimbo, maaskari walikuwa wameshaandaliwa kwa ajili ya kuua Israeli. Kwa hiyo kufa kwa Hamani peke yake kusingeweza kuwafanya Waisraeli wawe salama. Ilitakiwa baada ya Hamani kufa liweko tukio la pili la kuondoa madhara ya Hamani. Ndipo Esta akamwambia mfalme, sasa naomba ondoa yale madhara ambayo Hamani alikuwa ameshatangaza kwamba baada ya siku tatu Israeli wafe. Hamani ameshatundikwa mikufa, lakini madhara bado yapo. Kwa hiyo ikabidi ipigwe mbiu kwamba kile alichotangaza Hamani cha Wayahudi kuuawa kimebatilishwa, na lile zoezi halitaendelea tena.
kinyume chake Wayahudi walipewa nafasi ya kujilipizia kisasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Hamani tunaweza tukasema ni uovu, lakini Hamani kuondoka bado madhara yapo. Lazima na madhara yashughulikiwe. Isaya anasema watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambie kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Vita vyake vimefanya nini? Vimekwisha. Nini kilisababisha vita vikaisha? Uovu umeachiliwa. Maana yake ile vita aliyokuwa anapitia ilisababishwa na uovu uliokuwepo. Japokuwa sio kila vita ni uovu, vita vingine vinatokana na jambo lingine. Lakini vita vya hawa watu vilitokana na uovu uliokuwepo. Kwa hiyo uovu ukazalisha vita. Na vile vita visingeweza kuondoka mpaka uovu umeondoka. Wasomaji wa Biblia wanaelewa habari za mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yoshua mwana wa Yosadaki, ambaye alisimama mbele ya malaika na shetani akiwa anashindana naye. Malaika alitaka kumtetea, lakini utetezi ulikuwa mgumu kidogo, mpaka mbingu iliposema mvueni haya mavazi yenye uovu. Mavazi yalipobadilika na vita iliondoka. Kwa hiyo kuna vita iko mahali kwa sababu uovu upo. Ili hiyo vita iondoke, lazima uovu uondoke kwanza. Uovu ukiondoka, vita vinakoma. Amen. Kwa hiyo vita vimekoma kwa sababu uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake. Ile vita ilikuwa ni adhabu ambayo iliruhusiwa iwe juu yake, na Mungu aliposamehe, adhabu iliondoka na vita ikaondoka. Sasa angalia mstari wa tatu. Sasa uovu tayari umeondoka, vita vimeondoka, huyu mtu hana vita tena. Lakini kuna mahali hawezi kwenda, lazima aingie kwenye hatua nyingine ya muhimu zaidi. Hatua ya muhimu zaidi. Anasema, sikilizeni ni sauti ya mtu aliye hai. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Hiyo njia ni kwa Mungu wetu. Sio kwa ajili yako, ni kwa Mungu wetu. Maana yake ili Mungu apite. Haleluya. Kwa hiyo alikuwekwa matengenezo yaliyotakiwa sasa kwa ajili ya Mungu kuhusiana na huyu mtu, kumpeleka anakotaka kumpeleka. Toba peke yake isingetosha. Yalitakiwa yaondolewe madhara ya uharibifu wa njia zilizoharibiwa na ule uovu uliotendeka. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Na jambo la tatu tukaona juu ya umuhimu wa kushughulikia ardhi. Ardhi kama mbeba matokeo, ambaye anaamua kile ambacho ulimwengu wa roho umesema juu ya mtu. Ardhi ni mahali mojawapo pa ajabu sana na pa pekee sana. Nilikwambia ardhi ni zaidi ya udongo. Ndani ya udongo kuna kitu kingine ambacho huwezi kukiona kwa sababu kinatambulika kwa jinsi ya roho. Lakini Mungu akitaka jambo limtokee mtu, anaweza kaongea na ardhi kama matokeo ya hicho kitu kutokea kwa huyo mtu. Na akitaka kumbariki anaweza pia akaongea na ardhi. Akitaka kulaani anaongea na ardhi, akitaka kubariki anaongea na ardhi. Kitabu kile cha Hosea sura ya pili mstari ule wa 19 na huo wa 22. Na jambo nataka uone hapo. Haleluya. Nilikwambia tumuombe Mungu kama anaweza akatuongezea nafasi. Wangapi wameenda kuomba? Wengine hawajao. Okay. Maana yake sio muhimu, sio?
basi na mimi ndaishia kesho. Hosea sura ya pili mstari wa 19 anasema, nami nitakuposa uwe wangu wa milele, naam nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa fadhili na kwa rehema. Hayo ndio mahari ya Mungu. Mtu akiposa sio analipiwa mahari. Mungu ametaja mambo fulani hapo, anasema nitakuposa. Akisha kuposa, anakuposa kwa mambo manne. Jambo la kwanza anasema atakuposa kwa haki, na atakuposa kwa hukumu, atakuposa kwa fadhili, na atakuposa kwa rehema. Anasema nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Nawe utamjua Bwana. Najua kuna watu ambao bado hawajaingia hata kwenye posa, wako kwenye kipengele cha urafiki tu. Nakumbuka nilichowahi kufundisha ngazi nne za mahusiano na Mungu. Ngazi nne za mahusiano: kuwa mtumwa, kuwa rafiki, kuposwa na kuwa mke. Kuna vitu mtu akiwa mke anasemeshwa, lakini hawezi kusemeshwa akiwa ameposwa, akiwa mchumba. Akiwa mchumba kuna limiti ya kuongea. Akiwa mke na mume hakuna limiti ya kuongea. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaweza akaanza kujifunua kwako kwenye hatua fulani, lakini hawezi kujifunua kwa mambo yote. Kuna ngazi ukifika unakuwa kama Musa. Mungu anaongea na wewe mdomo kwa mdomo, uso kwa uso. Huyo kaolewa. Muulize mwenzako, mwambie huko kwenye matazamio ya urafiki au umeshaposwa? So umeona akitaka kukuposa na kuposa kwa nini? Kwa haki, kwa hukumu. Maana yake kuna namna unakaguliwa mpaka Mungu aseme nimekukubali kwamba wewe ndiye kakupitisha kwenye mengi. Ndio maana sio kila mapito ni mapito. Mapito mengine ni kupimwa ili uposwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka kukuposa huwa akupetipeti. Unajua kuhama urafiki sasa kuingia kwenye kuposa, unakuwa unataka kabisa kumkosea huyo mpenzi wako ili asija kagairi. Mungu afanyagi hivyo? Mungu anafanya mpaka unafika mahali unasema, Mungu hivi bado uko na mimi? Nakwambia ndio uko kwenye zoezi la kuposwa. Okay, ile ni somo lingine. Ujawahi kusoma Biblia inasema Mungu atachukua lile kundi la tatu na kulipitisha kwenye moto, alafu anasema ili kulisafisha, alafu anasema baadaye anasema watafika mahali atasema hawa ni watu wangu, na hawa watasema huyu ni Mungu wangu. Ndoa tayari, lakini kabla ya ndoa moto mkali. Inawezekana sasa huko kwenye tanuru kama unaungulia, lakini Biblia inasema ujapopita katika moto hautaungulia. Huo moto ni wakukuandaa kuwa nani hii pale, kuwa nani hii pale. Na kuna watu sasa wakishavuka huo moto, ole uwaguse, ni mboni ya jicho la Mungu, wingu itakutokea uso kwa uso. Ukitaka kujua mtu ni mpola au ni mkali, kusa mke wake. Hata kama huwezi kupigana ni kiwete, atarusha jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata ukiwageuze hivi wala Mungu aji. Kuna watu unyoosha tu kidole hivi, huyo hapa. Wote ni wa kwake na wote wameokoka. Ngazi. Jamani, samahani, nimeenda kwenye topic nyingine. Niko naongea juu ya kuposwa. Amen. Na Mungu akisha kuposa anakuwa na uaminifu sana. Anasema nitakuposa kwa uaminifu. Uaminifu ni wa kwake sasa. Anasema nao utamjua Bwana. Anasema tena itakuwa siku hiyo, mimi nitaitikia, asema Bwana, nitaziitikia mbingu, nazo sitaitikia nchi.
Mungu ataitikia mbingu. Mbingu zitaitikia nini? Nchi. Angalia sasa mstari wa 22. Anasema nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta, nayo itamuitikia Israeli. Kabla mbingu haijaitikia nchi, Israeli hana kitu. Mbingu ikishaitika, nchi inaitika na inatoa mazao kwa ajili ya Israeli. Ukiona umefanikiwa, mbingu zimeruhusu mafanikio na nchi imeruhusu mafanikio. Wakati mbingu zimefunga na nchi imefunga, hakuna namna mbingu inafunga alafu nchi iwe wazi kwa ajili yako. Kuna mtu nimeongea naye? Okay, funga kitabu cha Hagai. Acha tu niongee kidogo hapo. Haya ni maongezi eh? Tuko kwenye maongezi. Lengo la kuongea ni kwa sababu ninajua kuna vitu vingine vya muhimu ambavyo siwezi kukufundisha, na saa nyingine siwezi kupata neema ya kuvirudia. Sema mbingu zikifunga na nchi inafunga. Mbingu zikifunguka, nchi inafunguka. Na nchi ikifunguka, mtu anafanikiwa. Dalili kwamba ardhi imekukubali, dalili kwamba nchi imekukubali, angalia una nini mkononi. Mbingu zikifunguka, ardhi inapokea. Ardhi ikipokea, inampa mtu. Amen. Angalia mstari huo wa Hagai 1 mstari wa 10. Anasema basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, na nchi imezuiliwa zisitoe matunda yake. Naona vizuizi hapo. Hebu soma mstari kama kuna mtu ameuona. 1, 2, 3. Basi kwa ajili yenu nasoma vizuri. Anasema basi kwa ajili yenu mbingu zimefanya nini? Zimezuiliwa zisitoe umande, na nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Kwa hiyo unaona mbingu zikizuiliwa na nchi inazuiliwa, mbingu zikiachiliwa na nchi inaachiliwa. Kwa lugha nyingine, mbingu na nchi vinafanya kazi kwa ni mapartner. Vinafanya kazi kwa pamoja. Mbingu zikiwa wazi, nchi na yenyewe inatoa mema. Ukiona nchi imefunga, mbingu zilitangulia kufunga. Kuna mtu anaongea naye? Kwa hiyo unaposhughulika na ardhi ni kama unashughulika na ardhi kwa ajili ya mbingu kuachiliwa. Kwa hiyo kama kuna kitu kimetendeka kwenye ardhi, huwa ardhi inatoa taarifa kwenye mbingu kwamba kuna kitu kimetokea huku, na mbingu inasema naam, na sisi tumeona. Kwa hiyo mbingu zinafunga na nchi inafunga. Kuna mtu naongea naye? Wakati wa Daudi kuna kitu kilitendeka kwenye ardhi, damu ikamwagika. Damu ilipomwagika, ardhi ikafunga. Ardhi ilipofunga, mbingu na zenyewe zikafunga. Haikuweko neema ya chochote kwa miaka mitatu. Ardhi imefunga na mbingu imefunga. Walipotengeneza huku, kule na kwenye huku kafungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Naomba nisiende sana hapo, maana natamani tuwe na muda mzuri wa kuomba. Kitu cha tatu, cha nne sasa. Cha nne. Kitu cha nne. Kitu cha nne ni shughulikia nguvu zinazotenda kazi kwenye msingi. Jana nilitamka tu lakini sikufundisha. Shughulikia nguvu zinazofanya kazi kwenye msingi wa kuzaliwa kwako. Shughulikia zile nguvu zinazofanya kazi kwenye misingi ya kuzaliwa kwako. Nafikiri tulipoanza kushughulika, uliona watu wengine zile nguvu zikireact, wengine wakitapika, wengine kiwa hivyo. Zile ni nguvu zimejificha kwenye msingi wa mtu kuzaliwa. Na unajua jana tulishughulika na upande mmoja tu wa mama. Leo tutagonga upande wa baba.
Alléluia. Kazi ya hii nguvu ni kuleta mzunguko wa mambo kujirudia. Kazi ya nguvu kwenye misingi ni kusimamia mzunguko wa matukio kujirudia. Kazi ya hii nguvu ni kusimamia mzunguko wa matukio. Kwamba kilichompata mama kitampata binti, kilichompata baba kitampata kijana, kilichotoka kwa mzazi kitaenda kwa mtoto. Ni kushika nguvu ya mambo kujirudia. Ni kusimamia mambo kujirudia. Inasimamia mambo yapate kujirudia. Kilichotokea huku baadaye lazima kionekane huku. Kuna nguvu iko kule inayotibua hayo mambo yajirudie, inatibua. Wewe unaweza ukafikiri haipo, ni kama imelala tu. Ikifika muda inatibua. Kitibua yale mambo yanajirudia tena. Wewe unaona ni jambo geni, lakini sio geni, lilikuwepo, ni kama lilikuwa alijatibuliwa. Wewe mtu anaweza akaenda vizuri sana kwa sababu hapajatibuka, ukafikiri anaenda. Pakitibuka uharibifu unampata kwa ghafla. Naanza kushangaa, anaanza kupoteza vitu fulani vya muhimu kwenye maisha yake. Naongea na mtu mmoja. Salimia mwenzako, mwambie shughulika na nguvu ya uharibifu, vinginevyo kilichotokea nyuma kitajirudia kwako. Kilichotokea kwa baba au kilichotokea kwa mama ni rahisi sana kujirudia kwako. Huwa kuna nguvu inayotunza matokeo yapate kuendelea au kuwa endelevu. Kuna nguvu ya upande wa Mungu na kuna nguvu ya upande wa giza. Nguvu ya Mungu kwa ajili ya kusimamia mema, nguvu ya giza kwa ajili ya kusimamia mabaya. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Ulimwengu wa roho hauwezi kufanya kazi bila nguvu. Nimesemaje? Ili ulimwengu wa roho ufanye kazi duniani, lazima kuweko na kitu kinaitwa nguvu. Mungu hawezi kufanya bila nguvu zake, na shetani hawezi kufanya bila nguvu zake. Na hata wale wajumbe wa kiroho, iwe ni wajumbe wa upande wa Mungu, huwa kuna nguvu zimewafunika, na wajumbe upande wa shetani pia huwa kuna nguvu zimewafunika. Wote wanafunikwa na nguvu ili kutekeleza wanachotakiwa kufanya. Ukubwa wa nguvu ndio kiwango cha matokeo. Kuna mtu naongea naye. Sema ulimwengu wa roho, iwe ni upande wa Mungu, iwe ni upande wa shetani, hauwezi kufanya bila nguvu. Pande zote mbili zina nguvu kwa ajili ya utendaji. Kazi ya nguvu ni kusukuma utendaji, ni kusukuma matokeo. Nguvu ikiwa kidogo haiwezi sukuma matokeo makubwa. Kwa hiyo ukiona madhara makubwa, elewa pia unapambana na nguvu kubwa. Na ndio maana vita havifanani kulingana na ukubwa wa nguvu ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho inayotumika kwenye hiyo vita. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Mungu wetu asifiwe. Okay, ngoja nikuweke sawa kwenye hili jambo kidogo. Sema ufalme wa Mungu unafanya kupitia nguvu. Kitabu kile cha Wakorinto. Ufalme wa Mungu ufanya katika nguvu, na ufalme wa giza pia ufanya katika nguvu. Wote wanahitaji nguvu ili kufanya kazi zao. Ukiona mambo yanaenda, kuna nguvu inasukuma hayo mambo. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 20 anasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Sema ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Sema ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Okay, fungua kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sasa. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu.
Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 19 anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, angalia, na nguvu zote. Ndio nataka uone. Anasema na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Sio tu nyoka na nge, na nguvu zote. Maana yake na yeye anafanya kazi kupitia nguvu. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu, ufalme wa giza ni katika nguvu. Kuna mtu naongea naye. Mwenye nikwambie, ukiona kwenye ulimwengu wa roho umeng'atwa na nyoka, alafu yule nyoka akaleta madhara, maana yake ameachilia nguvu. Ile sumu unayoiona kwenye ulimwengu wa roho imeingia kwenye eneo, ile ndio nguvu. Kinacholeta madhara ni nguvu. Kinachoaffect ni nini? Sema ni nguvu. Wewe nikwambie, ukiwa na maneno bila nguvu, hakuna madhara yoyote kwenye kambi ya shetani. Hakuna. Haijalishi unataja jina la Yesu mara ngapi, lazima uwe na nguvu ndipo uone matokeo. Kuna mtu ninaongea naye. Kinachosababisha matokeo ni nguvu ya Mungu iliyopo. Na kinachosababisha matokeo kwenye upande wa giza ni nguvu za giza zilizopo. Wote wanategemea nguvu ili kusababisha matokeo yaje duniani. Kiwango cha nguvu kinaamua kiwango cha matokeo. Kuna mtu ninaongea naye. Fungua kitabu kile cha Waefeso, alafu tuendelee. Sikilize vizuri sana. Haya ni mambo ya msingi kuelewa. Sangine unapigana vita vya kiroho, unapigana na nguvu kubwa ukiwa na nguvu kidogo. Biblia inasema lazima upime kama nguvu zilizonazo zinatosha kumvamia adui yako. Na ndio maana kuna mahali pengine Biblia inasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba tutafuti kitu kingine, tunatafuta upako, tunatafuta nguvu za Mungu. Kuna mtu ninaongea naye. Maana yake kuna vitu ili viende lazima nguvu ziwepo. Nguvu zikipungua kuna vitu havisogei. Haleluya. Okay, Waefeso ile sura ya 3. Ulimwengu wa roho huo unafanya kazi kwa kadri ya nguvu. Viwango vya nguvu ndivyo vinavyoamua viwango vya matokeo. Amen. Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ufalme wa Mungu ni katika nini? Ni katika nguvu. Angalia, Biblia inasema anatenda kwa kadri ya nguvu. Kwa hiyo kazi ya nguvu ni kusababisha utendaji. Hakuna utendaji bila nguvu. Ukiona utendaji kuna nguvu nyuma yake. Ngoja nikwambie, nguvu ya kiwanda kufanya kazi ni umeme. Ukiona kiwanda kinafanya kazi, umeme upo. Umeme ukizima, mashine zinazima, hazizunguki bila nguvu. Kuna mtu ninaongea naye. Hivi vyombo vinaongea kwa sababu kuna nguvu inavisukuma viongee. Hiyo nguvu ikiondoka, utasikia hivi vyombo vikiongea. Kinachosababisha vyombo viwe vilivyo ni nguvu inayovisukuma. Ukiona matokeo, kuna nguvu nyuma yake. Kuna mtu ninaongea naye. Ukitaka kuharibu matokeo, haribu nguvu. Sasa hiyo ukitaka nisipaze hii sauti, usikize. Bwana Yesu asifiwe. Ukizima vyombo, utasikia tena hizi kelele za speaker, kwa sababu kinachosababisha speaker iongee ni nguvu ya umeme. Ukizima umeme, speaker inanyamaza. Ukitaka kumnyamazisha shetani, shughulikia nguvu zake. Nguvu zake zikiondoka, umemnyamazisha. Ngoja nikwambie, hatuwezi kumuondoa shetani duniani, Yesu alimwacha, lakini tunaweza tukadhibiti nguvu zake zisifanye kazi. Kuna mtu nimeongea naye. Mwambie mwenzako, usitafute kumhamisha shetani duniani, mwambie atakaa ame. Hata Yesu alimkuta akamwacha.
Lakini kitu tunachofanya tunadhibiti nguvu zake, tunaharibu nguvu zake. Unajua akisharibikiwa nguvu ni kama hana mtaji tena, ni kama mtu amefilisika, hana chochote cha kufanya kwa sababu nguvu za kufanya hazipo tena. Ukipigana vita na Mungu akakupeleka hatua kwa hatua juu ya vita, wakati ukipigana unaweza ukapigana na adui akiwa na ame, ni bouncer. Kwa kadri unavyoendelea kupigana anazidi kukonda, anazidi kukonda, anazidi kukonda, mwisho ananyongonyea kabisa. Ukiona amenyongonyea kabisa, maana umemaliza kabisa, umemaliza, hana cha kukufanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, haleluya. Sema ufalme wa ulimwengu wa roho kuja kwenye ufalme wa mwanadamu ili watende kazi. Nguvu ndio mtaji wao. Haleluya. Na ndio maana Yesu akawaambia mitume, sawa, matirio zote nimeshawapa, kitu ambacho sijawapa ni nguvu. Kaeni mpaka mviko uweza utokao juu. Kaeni hapa, hamna kitakachoendelea mpaka uwezo umekuja. Yesu alikaa duniani miaka 30, hajafanya chochote cha maana. Uwezo ulikuwa ujaja, nguvu zilikuwa zijaja. Yesu alikuwepo, lakini nguvu ilikuwa ijaja. Nguvu ilipokuja, Biblia inasema kwamba akijaa nguvu alikuja akaanza kazi. Kilichomfanya kazi zianze kuonekana ni nguvu za Mungu zilizokuwa zimemfunika Bwana wetu Yesu Kristo. Na alipokuwa akianza tu akasema, Roho Bwana uko juu yangu, amenipaka mafuta. Maana yake amenipa nguvu zake. Kuna mtu ninaongea naye. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu nini? Roho Mtakatifu. Na adui na ile afanye kazi, ana nguvu anazozitumia. Kazi ya zile nguvu ni kusababisha matokeo. Zile nguvu hazipo, matokeo hamna. Kama vile nguvu za Mungu hamna, matokeo hamna, na nguvu za giza hazipo, hakuna matokeo. Kwa hiyo wakati unapoanza kushughulika na misingi, shughulika na nguvu. Ukishughulika na nguvu ni kama unainyamazisha misingi isiendelee tena kukutesa, siendelee tena na uharibifu. Maana kinachosababisha uharibifu ni ile nguvu inayotoka kwenda kufanya matokeo. Matukio yanasababishwa na nguvu. Kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Okay, turudi kwenye kile kitabu cha Zaburi. Zaburi. Zaburi ya 8 mstari wa 2. Leo tunashughulika na nguvu ya upande wa Baba. Hivi vitu shetani hataki wanadamu wasikie. Ni mahala alipojibanza miaka, na akisema hapa stoki. Zuri moja anaenda kutoka kilaini tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishasikia shetani anapiga kelele, ameshindwa tayari. Salimia jirani yako, mwambie iwe itakavyokuwa, lazima uende. Zaburi ya 8 mstari wa 2 anasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Vinywani mwa watoto wachanga. Hao watoto ni nini? Ni wachanga. Tena wananyonya. Lakini tayari wana misingi. Sio ya kawaida, yenye nguvu. Misingi ya nguvu. Maana ile misingi inafanya kazi na nguvu iliyoko kwenye misingi. Kuna mtu anaongea naye. Ili msingi ufanye kazi, lazima uwe umefunikwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo kinachosababisha msingi ufanye kazi ni nguvu iliyounganishwa kwenye msingi. Uhai wa utendaji wa msingi ni nguvu iliyounganishwa kwenye msingi. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa kazi ya hiyo nguvu ni kufanya mambo yajirudie. Mambo yajirudie. Inakamata mambo kujirudia. Kitabu kile cha Mhubiri kwa dakika chache mara moja. Leo nitakukimbiza kidogo, maana natamani tutumie muda mwingi kwenye kuomba. Sikataa kwenda kuomba, tuongeze siku. Kwa sababu jaomba ni kama umemwambia Mungu sihitaji tena, na Mungu atoe bila hitaji. Bwana asifiwe. Mbona kuna misingi hatujaigusa kabisa? Inaitwa misingi ya vizazi, na kule ndiko majoka yamejificha mengi tu.
yani tunayogusa hapa kwa baba na kwenda kwa mama, hiki ni cha mtoto. Hallelujah. Mhubiri sura ya kwanza. Zaidi jirani yako mwambie unaelewa kitu mtumishi anaongea pale. Anaweza akawa baba yako akutambika. Kwa hiyo hata ukitaka kushughulikia matambiko kwa baba yako hayapo. Kirudi nyuma tu kwa babu hayapo. Baba yako alisoma kwa hiyo akawa wa kisasa. Alipopata elimu akasema haya mambo naachana nayo ni ya kijinga. Lakini babu yako, kirudi nyuma tu kwa Ibrahim unakutana na kitu fulani hapo. Okay, tusome kitabu hicho cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 4. Alafu taruka tusome ule wa 9 na ule wa 10. Kazi ya nguvu ni kushikilia mambo kuhakikisha kwamba yanajirudia, yanaenda kama vile yanavyotakiwa kwenda. Uwezi ondoa mzunguko wa mambo kujirudia mpaka umedhibiti ile nguvu inayosababisha mambo kujirudia. Inaitwa nguvu ya mzunguko wa matukio. Biblia inasema kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Mstari wa 9. Yaliyo kwako ndio yatakayo kwako, na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale, zilizo kuwako kabla yetu sisi. Mwenye ni kuambie, katika namna ya mwili, mambo mapya ambayo hayajawahi kuwapo yako mengi. Jamani, naongea na mtu mmoja. Miaka tu kidogo hapo nyuma ukirudi, utakuta simu za mkononi hazikuwepo. Ni jambo jipya au sio jambo jipya? Halijawahi kuwepo. Kuna watu ambao hawakuwahi kuona ndege zinazoruka angani saa hii. Kuna vizazi havikuona ndege, maana ilikuwa jabuniwa. Kuna vizazi havikuona magari, maana yakuwepo. Ni jambo jipya au sio jambo jipya? Kwa hiyo anaposema hakuna jambo jipya, sio mambo katika mwili, ni mambo katika roho. Huku mwilini mapya yako mengi. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Nachotaka uone ni kwamba kizazi huenda, kizazi huja. Alafu kuna nguvu inayoshika vitu kujirudia kwenye vizazi husika. Kama una historia ya ulikotokea, unaweza ukafikiri hili jambo ni jipya. Sio jipya, lilikwisha kuwapo. Lilitembea na nani hii kwenye kizazi chenu, kwa hiyo ni kama tu limejirudia kwako. Takapozungumza juu ya misingi ya vizazi, tutaongea pandani sana. Kuna mtu ninaongea naye. Lakini nachotaka ni kuonyeshe kwenye misingi, iwe ni misingi ya vizazi, iwe ni msingi wa kuzaliwa kwako kutoka kwa baba na mama, kule ndani kuna kitu kinaitwa nguvu. Kazi yake ni kushika hicho kitu kuhakikisha kwamba kinajirudia, hakiwezi kuondoka mapema. Ukitaka kukiondoa, shughulika na nguvu. Ukishughulika na nguvu, ule uhai wa kile kitu kujirudia unakuwa umeondoka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na haijalishi wewe ni mwenye haki kiasi gani. Haijalishi wewe ni mwenye haki kiasi gani. Kama utashughulika na nguvu iliyoko kwenye misingi ya kuzaliwa kwako, hata kama ni mwenye haki, unaitwa besti wa Mungu, nataka nikwambie kuna mambo kwako yatajirudia mabaya lazima. Msalimie mwenzako, mwambie hata kama wewe ni mwenye haki. Kumbuka kule tulikotokea. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake hata kama ni mwenye haki, kuna namna anaweza akapita mahala ambapo hakutakiwa kupita, kwa sababu kuna namna yuko kwenye misingi iliyoharibika. Kazi ya nguvu ni kushikilia matokeo yaendelee kuwepo kwa kujirudia. Yaliyotoka kwa baba yaende kwa mtoto, yaliyotoka kwa mama yaende kwa mtoto. Mungu asifiwe. Okay. Ngoja tuingie kwenye mifano michache, alafu tuweze kufika kwenye hatua fulani ya muhimu. Kitabu kile cha Ezekiel.
kuna nguvu inayoweza kukamata hali fulani kujirudia kujirudia kujirudia. Ezekieli 16 mstari wa 48 hadi 45 44 mpaka 45 kio mstari miwili. Ezekieli 16 44 na 45 nguvu inayoweza kufanya mambo yajirudie. Biblia inasema, tazama kila mtu atumiaye methali atatumia methali kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake, wewe u binti ya mama yako amchukiae mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako, yani dada zake waliochukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe u binti ambaye umetokana na mama amchukiae mume wake na amchukiae achukiae watoto wa kuwazaa. Ngoja niwaambieni kitu ambacho, jamani mnisikilize vizuri. Vijana, Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Pamoja na ufunuo, kutafuta historia ya mtu ni jambo la muhimu. Hata kama ni Mungu amekufunulia, tafuta historia ya huyo mtu. Kuna mambo hutayakwepa. Wewe nikwambie, haijalishi kwamba ni Mungu anakupa, bado kuna mambo ya kushughulikia. Maana Biblia inasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Sio kwamba Mungu anakuwa ameshamkamilisha huyo mtu, ameondoa kila kitu. Anakuletea pia akiwa na baadhi ya vitu. Sasa ni vizuri ujue huyu mtu ninayemuoa, ninayeolewa naye ametoka kwa kizazi chenye sura gani, ili ujue unaenda kukabiliana na nini. Watu wengi sana inashangaza huko ndani, wanaanza kusema woo, sikujua woo. Lakini ungechunguza, usingesema woo, ungejua ni mama yake yukoje, baba yake yukoje. Unajua okay, nachokuja kupambana nacho huko ndani ni hiki. Kwa hiyo unaandaa namna ya kuweza kukihendo kile kitu, ili usije ukamharibu huyu wakati ukipigana na hichi kitu, ukampiga mtu badala ya kupiga kile ambacho kiko ndani yake kikamwachia. Maana kuna wengine wanapambana na mtu. Usipambane na mtu, pambana na tabia, pambana na kile kilichoko ndani yake. Ukipambana na mtu utamuumisha, na mwisho mtafanya upendo utachuja. Ndio pale watu walikuwa wanajiita maneno mazuri. Unajua kuna watu maneno mazuri waliyasahau siku nyingi, wako kwenye ndoa hawajaitoa ya maneno, yaliishia uchumba au ile miezi michache tu ya kuolewa. Ndio alikuwa anaitwa Hani, alikuwa anaitwa Suti, alikuwa anaitwa sijui nani, Dali. Najua hayo maneno aliyasikia miaka mingi imepita. Hiyo ni siri yake, hawezi kukuambia. Unajua nini kimeondoa haya maneno? Kuna vitu walianza kusuguana, walianza kusuguana. Unajua akasema sikujua kama uko hivi. Ukitaka yukoje, wewe angalia tu alikotoka. Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake, kama baba ya mtu alivyo ndivyo alivyo na mwanaye, kama ndivyo alivyo. Halijawahi tokea papai likazaa parachichi. Kuna elementi lazima utazikuta kwa mtoto kutoka kwa mzazi. Hicho ndicho kitu huwezi kukwepa. Kuna elementi ziko huku huwa zinahamia huku. Ni nguvu inayosababisha mambo kujirudia. Kuna mtu naongea naye, sema ni nguvu inayosababisha mambo kujirudia. Haleluya. Sasa pamoja na kwamba Mungu anaweza kukusemesha huyu ni mmeo, huyu ni mkeo, sema nashukuru, lakini chunguza kule ile ujue kwanza unaenda kushughulika na nini. Shughulika na chenyewe kabla hujamleta huyu ndani. Yidi misingi sije kapumulia huku. Kipumulia huku. Jamani kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye.
Hicho kitu nime experience kwa mke wangu. Unaona pale? Yaani ana vitu ni mama yake, ni mama yake copy. Kitu cha kwanza mama mke wangu hawezi kama mahali ambapo hapana uo. Na mke wangu hawezi kukaa mahali ambapo hapana uo. Utakuta uo mpaka bafuni. Kuna maua kule ndani nafikiri anaweza akaja pick up. Lakini ndivyo mama yake alivyo. Ndivyo mama yake alivyo. Yaani ni kitu ambacho kiko hata mtoeje huwezi kitoa, huwezi kukibandua. Alivyo mama mtu ndivyo alivyo na binti yake. Hivi kuna mtu anaongea naye? Kuna mtu anaongea naye? Zalimia mwenzako mwambie kuna mambo ambayo yameshikwa na nguvu ambayo yanasababisha yajirudie. Hiyo nguvu ndio inasababisha hayo mambo yajirudie. Okay, twende kwenye kitabu cha Mwanzo tukimbia haraka haraka kidogo. Tukimbia haraka haraka kidogo. Yeah. Wewe kama ulimuona mama mtu anashika kiuno kwa mume wake. Leo na wewe jiandae saa yote. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Haleluya. Wewe nikwambie. Kuna mambo nimekuwa nikifuatilia kwa baadhi ya watu. Mama mtu aliolewa, akaachika alafu akaolewa. Baada ya muda binti yake akaolewa, akaachika na anaolewa. Kwa hiyo mama mtu amekaa na wanaume wawili na binti yake inabidi akae na wanaume wawili. Kwa kwanza inabidi amwache ili aolewe na yule wa pili. Ili afanane na mamae. Baba alioa akafukuza na kijana ataoa afukuze. Ili afanane na baba. Hivi kuna mtu anaongea naye? Haya mambo nayo kuambia sio historia, ni mambo yapo. Tena hapa hapa. Mimi ni mchungaji. Unajua kabisa, unajua unaweza kumlaumu mtu. Ni nguvu ya mzunguko. Hata kama mume ni mzuri namna gani, inabidi ile nguvu itibue huku ili waachane. Wakiachana ampeleke kwa mume mwingine. Kama mama yake alimalizia mume wa pili, kwa mume wa pili watatulia. Kama alienda mume wa tatu, na hapa patatibuka tena aende kwa mume wa tatu. Angalia historia, shughulika na historia, vinginevyo huko mbele yenyewe itakushughulikia. Ile nguvu ya historia lazima upambane nayo. Kuna mtu ninaongea naye. Haijalishi Mungu yuko na wewe kiasi gani. Haijalishi Mungu anaongea na wewe kiasi gani. Mungu kuongea na wewe akuondoe historia yako ya kuzaliwa. Okay, karibu. Fungua Biblia. Na yeye mwenzako mwambie, inawezekana Mungu anaongea na wewe sana. Mwambie aiondoe historia yako. Ule uhalisia wako hauondoki. Ngoja nikupeleke kwenye mfano wa watu wachache. Tuangalie marafiki wa Mungu ambao Mungu akitaka kuongea huku duniani lazima ajitambulishe kwa hao marafiki. Lakini kwa kufuatilia historia zao, walipita kwenye historia ngumu ngumu zinazosumbua sana. Nataka tuangalie kizazi cha mtu anaitwa Ibrahim. Ndiye besti wa Mungu. Ndiye aliyesababisha Mungu apate mlango wa kuja duniani. Ndiye ambaye Mungu aliingia naye agano la dunia. Ndiye ambaye Mungu amemwambia katika yote mataifa yote ya dunia nitayabariki. Ndiye ambaye Mungu anajivunia kuwa rafiki. Ndiye mtu anayeitwa baba wa imani. Tafuta majina mazuri mazuri yote Mungu amemvika. Lakini ngoja tutafute historia yake. Zalimia mwenzako mwambie hata kama Mungu ni rafiki yako, mwambie haizuii historia kujirudia. Halo. Historia zinazofanana za baba na mtoto
Historia ya kwanza, historia ya uongo na kudanganya. Sema uongo na kudanganya. Kuna historia zinafanana sana kwa hawa watu. Okay, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10 mpaka ule wa 17. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abraham akashuka Misri, akae huko muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Baada ya njaa tu alikimbilia wapi? Misri. Kwambia baadaye, mstari wa 10. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa wa Misri watakapokuona watasema huyu ni mkewe. Kisha wataniua mimi na wewe utakuwa hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu. Iwe heri kwangu kwa ajili yako. Na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abraham alipofika Misri, wa Misri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona na wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu anatembea na mke wake, alafu anamwambia tafadhali tukifika kwenye ile nchi tunayoelekea, sema wewe ni dadangu. Sema wewe ni dadangu. Maana najua wewe ni mzuri. Na tukifika kule inawezekana kabisa wakaniletea shida mimi ili wakupate wewe. Sasa ili nisipate shida, sema tu kwamba wewe dada yangu. Tumalizane hivyo. Oh, wakamalizana. Wanaingia kwenye nchi. Unajua aogopacho mtu ndicho kitakachompata. Alipofika kwenye nchi anaingia tu hivi. Wale watu kumuona tu yule binti, kila mmoja akampenda. Unajua ghafla taarifa zikafika ikulu. Mfalme akaambia kuna katika wanawake wote wa Misri kuna mwanamke ameingia. Yaani mfalme. Mfalme akasema mmesemaje? Akasema kuna mwanamke ameingia, sio wa kawaida, amefuatana na kijana fulani hivi. Alafu tumeshamchunguza huyo kijana amesema ni dada yake. Farao akasema mleteni hapa. Mleteni na kaka yake. Ili nimfanyie fadhila. Nimuoe huyo dada yake. Umeshasema mtu ni dada yako. Kuna utetezi mwingine hapo? Hamna. Unajua wanafika ikulu ni kama tu Ibrahim anakabidhi mke kama mtu anavyokabidhi binti kwa kijana ili akaolewe. Unajua atukuzwe Mungu wa mbinguni ambaye alisimamia lile jambo. Wakati Farao usiku amelala, Mungu akamwambia wewe. Ndio anaamka asubuhi anamuita Ibrahim, anamwambia Ibrahim, kulikoni? Mbona umenifanyia hivi? Mbona umesema huyu ni nani? Akasema unajua, anamwambia niliogopa kwamba mnaweza mkafika mahali mkanifanyia kitu kibaya, kwa hiyo nilisema ni dada yangu. Hiyo hali ilimwandama sana Ibrahim. Kwa wanawake wazuri ni kuzuri, lakini saa ingine ni jaribu. Bwana asifiwe. Angalia hilo jaribu likijirudia tena. Alifika tena kwenye nchi nyingine. Sio tena Misri. Ibrahim akaondoka, sura ya 20 mstari wa kwanza. Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini. Akakaa kati ya Kadeshi na Shuri. Naye akatembea katika Gerari. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari
akapeleka watu akamtoa Sara. Mara ya ngapi? Mara ya kwanza amesema kitu kile kile, mara ya pili anasema kitu kile kile. Naangalia kwa sababu ya ile hali amerudiwa tena na kitu kile kile. Mfalme wa kwanza alimchukua na huyu mfalme wa pili naye anamchukua. Lakini ukiendelea kusoma, Mungu anaingilia kati tena kwa huyu mfalme na Mungu naye anatandika tena. Huyo ana bahati maana hakutandikwa sana. Mungu alileta adhabu ndogo tu, ukisema mpaka hapo chini kuna adhabu tu kidogo walikitumikia hapo. Lakini huyu alitokea usiku akiwa amelala, Bwana akamwambia umekuwa mfu wewe, umekaa na mke wa mtu. Akamwambia Bwana mikono yangu ni misafi. Yeye ndo amesema ni dada yake. Na Mungu akasema ndio maana mimi nimekuja nikuzuie ili usije kumfanyia chochote. Sasa asubuhi amka, rudisha huyu mtu kwa mke, huyu mke kwa mhusika. Rudisha mke wa mtu. Unajua anamka asubuhi anamuita Ibrahim, anamwambia Ibrahim njoo. Mbona? Unajua anamwambia ni kwa sababu niliogopa nitakufa. Unajua akampa na akampa na vitu, akampa Sara na vitu vya kumfunika ile hali ya aibu aliyompata kama mke wa mtu. Akampa na mali. Na mfalme akatoa amri kwamba mtu yote asimguse tena huyu. Okay, baba mtu amevuka hicho kiunzi kwa mara mbili. Angalia mtoto wake. Kuna mtu ninaongea naye. Mzalimio mwenzako mwambie shughulikie historia kabla historia haja kushughulikia. Mwanzo 26 mstari wa 6 na wa 7. Isaka akakaa katika Gerari, eneo lile lile ambalo baba yake alipatia shida. Anasema watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Angalia alichoongea baba mtu ndicho anachoongea mwanae. Yaani ni nguvu ya uongo imekamata. Ile network imekamata kwa baba na imekamata kwa mtoto. Baba anasema mke wake ni dada na mtoto anasema mke wake ni dada. Na wote walikuwa wanateswa na kitu kinachofanana, roho ya hofu. Jamani sinieri uulizwe hata upige makofi, lakini unaongea hata kabla hujatishiwa. Ni wale wanaogopa pasipo na hofu. Yaani hakuna cha kuogopa lakini wanaogopa. Hata hawajatishiwa chochote lakini wanafika mahali wanakabidhi tu wake zao kirahisi. Wanaogopa wasije wakakutana na shari. Ile roho ya hofu ikazaa roho ya uongo. Baba alikuwa na roho ya hofu ikazaa uongo, mtoto naye na roho ya hofu ikazaa uongo. Angalia Mungu akitokea anasemaje? Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaac na Yakob. Angalia madhaifu yao. Ndio maana nimekwambia hata kama Mungu ni best yako, kama hujashughulikia historia, historia inaweza ikajirudia japokuwa unatembea na Mungu. Msali mwenzako mwambie shughulika na historia inayokuhusu. Sasa hii hali ilikuwa kwa Ibrahim, kwa sababu haikushughulikiwa ikaibuka kwa Isaka, ikaibuka kwa Isaka. Bwana asifiwe. Shida nyingine iliyokuwa inajirudia ni shida ya uzao. Hapa tumeona roho ya udanganyifu. Na roho ya udanganyifu iliendelea kweli. Baba mtu alidanganya, mtoto akafanya nini? Akadanganya. Kwa sababu haikushughulikiwa na mjukuu, naye akadanganya, anaitwa Yakobo. Roho ya uongo. Nguvu ya roho ya uongo. Kwa sababu hakuna mtu ameshughulika na hiyo nguvu kwenye msingi, hiyo nguvu bado inaendelea kutesa. Sina kukumbuka Yakobo alienda akamdanganya baba yake. Anamfuata baba yake anamwambia mimi ni Esau. Amka ule mawindo. Baba anamwambia mbona umerudi mapema sana leo? Akasema Bwana wako Mungu wako amenionekania. Akamwambia okay, njoo ili nikubariki.
Unajua anakuja kumbe baba ni kama anataka mpapase papase maana yule Yesu alikuwa na manywe na nywele huko kwenye mikono na kwenye shingo akamshikashika akaona ana nywele kama huku shingoni hebu mzee akasema mbona mwili ni Esau sauti unajua akamwambia okay leta mawindo kumbe anataka ambusu ili asikie harufu ya mavazi kumbe jamaa na yeye ni technique alifanya technique ya ajabu akachukua yale mavazi ya kaka yake akayavaa ili na harufu iwe ni ya kaka yake akachukua mavazi akavaa unajua sana anamwambia njoo mwanangu nikubusu kumbe ni kama anataka kunusa harufu ni ya Esau ndio mzee akaanza kumimina baraka pale akamimina baraka kamimina unajua anamaliza kumimina Esau mwenyewe anakuja sasa ndio mzee anasema ni nani yule alikuja kadanganywa roho ya uongo imetoka kwa Ibrahim imeingia kwa Isaka kwa sababu hajashirikiwa imehama kwa Isaka imeingia kwa Yakobo kuna mtu anaongea naye msalimie mwenzako mwambie shughulikia nguvu iliyojificha kwenye msingi kabla haijajirudia kwako. Usisubiri mpaka upambane na matokeo. Pambana na nguvu kabla haijaleta matokeo. Unajua kuna watu wengine wanasubiri mpaka matokeo ndio waanze kuomba. Wewe fanya uchunguzi ukishaona kuna kitu hakijakaa sawa, shughulika na ile nguvu kwenye msingi kabla haijapumua matokeo kuja kwako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ile njema aendelee kuipalilia ili mema yaendelee kwako. Kwa sababu kuna nguvu ya mema inakaa kwenye misingi. Lakini kuna nguvu ya ubaya na yenyewe inakaa kwenye misingi. Nimeongea na mtu mmoja. Nguvu nyingine ilihama kwa mama ikahamia kwa mtoto. Nayo ni nguvu ya utasa. Nguvu ya utasa. Si unajua utasa ulikuwa kwa haukuwa kwa Ibrahim, ulikuwa kwa nani? Kwa Sara. Nimeona tuangalie hiki kizazi kwa sababu ndio kizazi kilitembea na Mungu lakini angalia shida zilizoko huko ndani. Maana kuna watu wanasema mimi Bwana nina Mungu nimeokoka kila kitu kime disappear. Okay. Kuna vitu huwa vimefungwa na nguvu ya historia ya kujirudia. Usipovishughulikia bado vitaendelea kutokea kama vilivyokwisha kuandaliwa katika ule ulimwengu. Vikiwa ni vibaya vitatokea kwa mabaya, vikiwa ni vyema vitatokea kwa mema. Bwana atukuzwe. Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16. Mstari ule wa kwanza na wa pili na Mwanzo 25 mstari wa 21 na Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Nguvu ya utasa kutoka kwenye msingi wa kuzaliwa kwa kijana. Kuzaliwa kwa kijana. Binti, chunguza vizuri sana mahali unapokwenda kuolewa. Chunguza vizuri. Na chunguza pande zote. Kwa mama, chunguza pia na kwa baba. Chunguza kote kote. Na watu wengine wanakutana huko mjini, nimefunuliwa. Si unipeleka kwa wazazi? Nitakupeleka tu. Unajua anampeleka karibia siku zinaisha, kwa hiyo hana cha kuchunguza, ni kama tu anajikuta yana anapelekwa ndani ya mwezi huo, anaonana na wazazi mara moja tu. Mara moja utajifunza nini? Akishawaona mara moja hivi, anasubiri ndoa. Okay. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana saa ingine na shauri, yani angalau chumba usipungue miezi sita ili upate kuchunguza huyu mtu. Wengine huwa wamesha uwa huko alafu wanajikufanya huko hawana wake. Chunguza, sio kaolewa na mume wa mtu au kaoa mke wa mtu. Na shangaa tunatangaza hapa, tunatangaza ndoa kwa mara ya kwanza, ghafla stupid order inafanya. Ni aibu kiasi gani? Au yule mtu anasema ngoja nimvizie nimwaibishe kanisani. Ndio sasa watu wamejipanga hapa, mnakuja hapa mbele. Alafu msajili anasema mwenye pingamizi na hili ndo anainua mkono, unashangaa mkono unainuliwa juu. Alafu anakuja na vyeti vya ndoa. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Halo.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Mwanzo, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akamsikiliza, akaisikiliza sauti ya Sarai. Huyo ni Sarai. Okay, 25, 21. Sarai ni baba yake nani? Ni mama yake nani? Sema Isaka. Ni mama yake nani? Sema Isaka. Najua ukiwa na wanafunzi darasani wasioongea. Ni mama yake nani? Sema Isaka. Yeah, asante sana. Amen. Okay, angalia sasa Isaka nini kinampata. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia na Rebeka mkewe akachukua mimba. Roho ya utasa ilikuwa kwa mama, ikaingia kwa kijana. Kijana anatoka hapo anaenda kuoa binti na yeye yuko hazai. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ile nguvu ilikuwa inasubiri tu aoe. Alipooa ile nguvu ikaenda ikaataki tumbo la mke wake. Ibrahim alikaa zaidi ya miaka 25 na huyu kijana alikaa miaka 20 hana mtoto. Miaka 20 Isaka na mke wake Rebeka hawana mtoto miaka 20. Na mtu naongea naye. Bwana wetu Yesu asifiwe. Hiyo roho ilikuwa kwa nani? Sema kwa mamae. Haikuwa kwa baba. Baba hakuwa na shida, aliyekuwa na shida ni mama. Hivi naongea na mtu mmoja. Aliyekuwa na shida na nani? Ni mama. Ndio maana baba alipoenda kwa ajili alizaa. Hii maanisha aliyekuwa na shida ni nani? Alikuwa ni mama. Angalia ile shida iliyokuwa kwa mama, ikadaka mwanae wa kiume, ikatembea naye, naye ameoa, hakuna kitu kinaendelea. Na inawezekana kabisa ni kwa sababu madaktari hawakuepo. Inawezekana katika uchunguzi aliyokuwa na shida sio Rebeka, aliyokuwa na shida labda ni Isaka. Inawezekana alipoenda kwa Mungu kuomba, labda Mungu akamponya yeye, akafikiri mke wake ndo ameponyeka. Wajua watu wengi sana huwa mtu akiwa tasa huwa wanalemea tu mama. Nani anakuambia tatizo la kutokuzaa ni la mama peke yake? Hata baba anaweza akawa na tatizo. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Ninachotaka nikuonyeshe ni nguvu iliyokuwa kwa mama ikaenda na kijana. Angalia sasa ile nguvu imeenda na kijana, kijana anaficha mahali anaoa, mambo hayaendi. Kumbuka Mungu akitokea anasema mimi ni Mungu wa nani? Wa Ibrahim, Isaka. Mbona tuangalie na Yakobo? Mama mtu alichelewa kuzaa, kijana naye anachelewa kuzaa. Kijana anazaa mara moja tu kama mama mtu. Alivyozaa. Mama mtu alizaa mara moja na kijana naye akazaa mara moja. Kwa neema Mungu akasaidia wakawa mapacha. Asingekuwa na mapacha, angezaa mtoto mmoja ili afanane na mamae. Sio afanane na babae. Baba alikuwa na mtoto zaidi ya mmoja, afanane na mamae. Kuna mtu nimeongea naye. Okay, kitabu cha Mwanzo 30. Ule mstari wa kwanza. Nasimumza juu ya kushughulika na nguvu ya iliyoko kwenye misingi, vinginevyo utaendelea kupata matokeo yale yale yaliyokuwepo kwenye yule aliyekuzaa. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Wasomaji wa Biblia wanaelewa mke hasa wa Yakobo alikuwa nani? Nani anasema Raheli? Nani anasema sio Raheli?
Kuna wengine hawako kokote. Mke hasa hasa wa Yakobo, ambaye Yakobo ndo alimpenda akamtumikia miaka saba Labani, alikuwa ni Raheli. Na ile nguvu ikajua kabisa anayeolewa ni huyu. Ile nguvu ikahamia pale, haikuhamia kwa Lea, kwa sababu Lea alikuwa pendekezo la Yakobo, ilikuwa pendekezo la wazazi, ni kama alikamatishiwa kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati ule ilikuwa mtu unaletewa mke na ndani tu ya nyumba na umeme hamna. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ndo unaanza kujua Kwa hiyo Yakobo anaamka asubuhi anakuta ni nani huyu? Na unafahamu hata huku kwenye makabila mengine binti akishalala kwa kijana ni kama ameshaolewa, iwe ni kwa hiari, iwe ni kama amebebwa, akishakaa mpaka asubuhi ni mke wa mtu. Na wazazi wakajua kabisa kwamba tukishampa huyu akakaa mpaka asubuhi ni mke wa mtu, hakuna namna ukijana atamrudisha. Kijana ndo anatoka huko asubuhi anaanza kulalamika wazazi, anawaambia sikuwatumikia kwa ajili ya Recho, mbona mmenipa Lea? Akasema kikwetu hatufanyagi hivi, hakuna namna mkubwa atatanguliwa na mdogo, ndio maana tumekuoza huyu. Akasema sawa, lakini pendekezo langu bado liko pale pale, bado namtaka Recho. Na ndio maana saa nyingine oa na olewa na mtu umpendaye, kama hujampenda mtu nawaambiaga vijana, pamoja na Mungu kukufunulia, lakini pima moyo umependa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9 mstari wa 9 anasema ishi kwa furaha na mke umpendaye. Maana yake mtu unayempenda utamfurahia. Mtu asiyekupenda hawezi kukufurahia mpendwa. Hata chakula ambacho umeletewa watu kwa sababu umepikiwa, lakini sio chaguo lako, utakikila lakini huko tumboni ni kama kinagoma goma hivi. Kwa hiyo unaweza ukala vijiko vitatu, vinne, vitano alafu ukasema nimeshiba. Sio kwamba ameshiba, alikuwa akifurahii. Lakini chakula kile ambacho ndio ukipendacho utakula na kuongeza. Na ukisoma Hesabu ile sura ya kule mwishoni utakuta Mungu anamwambia Musa, waambie binti Selofehadi kwamba waolewe na waume wawapendao. Manake lazima na binti naye apende mume ndio aende aseme sawa, nimekubali kuolewa na wewe. Ndio maana binti pamoja na kukuambia nimekufunuliwa, pima kwanza. Unajua kwa nini? Ngoja nikwambie. Adam, swala la Eva alikuwa chaguo la Adam. Hebu kama nimeongea na mtu mmoja anipungie mkono. Sema Eva alikuwa chaguo la Adam. Lilikuwa chaguo la nani? La Mungu. Na angalia baada ya shida kwenye ndoa, alimwambia ni yule mke ulionipa. Kwa lugha nyingine anamlaumu Mungu kwamba mimi nilikuwa mkamilifu kabla hujaniletea mwanamke. Maana yake mimi si. Mwenye nikwambia inaonekana kabisa ile ilikuwa shida kati ya Adam na Eva. Mpaka useme ni huyu mwanamke ulionipa. Maana yake ni kama huyu mwanamke na namna alikuwa anamsumbua. Na ukitaka ujue kwamba wanamsumbua walikuwa waambatani, na Mungu anasema waambatani. Kama walikuwa wanaambatana, Adam alikuwa wapi wakati nyoka akiongea? Walikuwa waambatani kila mmoja yuko kivyake.
Jamani kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Lile pepo lilipoona anayependwa ni Rachel, lile pepo la utasa likaenda likakaa pale. Likasema tumemwahi, tumefanya kwa Ibrahim kwa mke wake, tumefanya kwa Isaka, tutafanya na kwa Yakobo. Unajua kataimu pale. Kataimu pale. Yakobo anaoa, siku zinaenda tu zinakatika mpaka Rachel anamwambia nipe mtoto vinginevyo nitakufa mimi. Yakobo anamwambia mimi ni badala ya Mungu, anayeleta watoto ni Mungu. Unajua kuna kitu kilitokea kwa Ibrahim, lakini kwa neema ya Mungu nafikiri Isaka alikuwa muombaji sana, Isaka akavuka. Kilipofika kwa Yakobo alishindwa kuvuka. Ibrahim alipochelewa kupata mtoto, mke wake alimpa house girl akazaa naye. Na unajua Yakobo alipochelewa kupata mtoto na Rachel, Rachel alichukua house girl akampa Yakobo akazaa naye. Na Lea alipoona Yakobo amepewa house girl, maana kila mmoja alikuwa na house girl wake, alipoona wa Rachel amezaa na Yakobo, na Lea naye akachukua house girl wake akampa Yakobo. Jamani kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Sema kushughulikia nguvu ya misingi. Ile nguvu ya misingi kazi yake ni kutengeneza matokeo yajirudie. Haleluya. Okay, ili tuka basi bwana. Nataka kuongeza nyingine, kumbe muda umeisha. Hata saa ya maombi imeisha. Kama nimeongea na mtu mmoja anipungie mkono mahali alipo. Mwambie mwenzako, hivi unaelewa kwa nini unapita hapo? Mwambie chungulia kidogo tu kwenye ule msingi wa mama na wa baba, alafu utaona huko kitu. Taona kuna kinyoka kimekaa pale kinatema sumu. Kikitema sumu kinajificha. Ukigonga kwenye maombi kinajificha. Ukiacha maombi kinanyanyuka. Kuna kitu cha kwenda kugonga mahali. Wewe hujaona kuna kitu cha kwenda kugonga mahali? Hebu kama umeona cha kugonga mahali, hebu simama hapo ulipo tukakigonge mara moja. Muda wetu umeenda sana, lakini wacha tukakigonge tu mara moja. Sema sintaishi maisha ya mateso aliyeishi mama yangu na baba yangu. Mwambie naenda kugonga. Sema naenda kugonga. Kuna kitu cha kugonga mahali. Gonga, mabadiliko yanatokea. Matokeo yanakuwa mengine. Haleluya. Shiriririri babu. Rikalara babu shiti. Lukururubu kotelere babu shiti. Rikalara babu bushiti. Ririri babu. Yekeliririri bu sekalara babu bushiti. Lukuliririri bu sakalara babu shiti. Ebu sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa haya ulionena nami juu ya nguvu zinazokaa kwenye misingi ili kudhibiti na kuachilia matokeo mabaya. Ee Bwana wa mabwana, ninaomba nguvu zako, nguvu za Roho wako, ninazipambanisha sasa na zile nguvu kwenye misingi katika jina la Yesu. Ee Bwana, yale malango ya giza ninayapambanisha sasa na nguvu zako na malaika zako katika jina la Yesu. Mkono wako ukawe juu ya maadui zetu na ukawalemee sana katika jina la Yesu. Ee Bwana, nyosha mkono wako. Nitoe ee Bwana kwenye yale matokeo ninayopita nayo kwa ajili ya kuzaliwa kwangu. Ee Bwana, ile nguvu inayonitaabisha ya kuzaliwa kwangu iliyojificha kwenye misingi, ee Bwana, hiyo nguvu iharibike sasa. Hiyo nguvu iharibike sasa. Hiyo nguvu iharibike sasa. Ewe nguvu haribika. Ewe nguvu haribika. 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 Haribika.
Aripika. Aripika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninajitoa kwenye hizo nguvu za vizazi katika jina la Yesu. Ile nguvu ya kuzaliwa kwangu ambayo ilinishika ili kutengeneza matokeo ya kushindwa kwangu, ya kutokwenda kwangu, ya kutokuinuka kwangu, ya kutokufanikiwa kwangu kihuduma na kiuchumi, kiroho na maeneo mengine yote, katika jina la Yesu. Ile nguvu ya kuzaliwa kwangu iliyokuwa kwa baba yangu, iliyokuwa kwa mama yangu, na ni ya mateso ya ndoa, ninakataa mateso ya ndoa aliyopita nayo baba yangu, aliyopita nayo mama yangu. Ninakataa, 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 ninakataa kila maisha yasiyo mema aliyoishi baba yangu, aliyoishi mama yangu, ya kiroho na ya kimwili, ninayakataa. Hiyo nguvu ninaiharibu katika jina la Yesu. Ewe nguvu haripika, ewe nguvu haripika, ewe nguvu haripika, ewe nguvu haripika. Korobo soto reke bobo bosete kwa jina la Yesu. Haripika, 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 haripika. Enyi nguvu za uharibifu mnaoshikilia uchumi, mnaoshikilia ndoa, mnaosababisha huyo dada asiolewe. Mama yake alichelewa kuolewa na yeye anachelewa kuolewa. Mama yake alichelewa kupata mtoto na yeye anachelewa kupata mtoto. Huyo kijana wa kiume, yale yanayomtokea yalimtokea mama yake, yalimtokea baba yake, na wewe umemshikilia ili aishi hivyo. Hiyo nguvu kwenye msingi naitikisa, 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 naitikisa. Wako robo kosete. Wako robo kosete. Tikisa ya misingi. Tikisa, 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 tikisa upande wa baba. Tikisa upande wa mama. Tikisa hiyo nguvu iliyojificha kwenye misingi ya kuzaliwa kwako, na ndio inayoshikilia matokeo ya maisha yako. Inaivunja na iharibu haya malango ya kuzimu, haya malango ya giza, haya malango ya kipepo, haya malango ya kichawi, haya malango ya misimu, haya malango ya matambiko, haya malango ya uovu, haya malango ya uasi, haya malango ya tabia mbaya, haya malango ninayadhibiti. Ninaachilia damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye viuno nilikotokea, kwenye tumbo nilikotokea. Uharibifu hautanifuata. Hakuna nguvu itakayonifuata. Hakuna nguvu itakayotokea huko. Hakuna mamlaka itakayotokea huko. Hakuna roho itakayotokea huko. Lile daraja ninalivunja. Lile daraja lilokuwa linaniunganisha naliharibu. Haribu hiyo nguvu ya mzunguko ya mambo kujirudia. Kataa kila kilichokuwa kwa upande wa baba, kilichokuwa kwa upande wa mama, kilichokuwa hataki ukiwa mbegu, kilichokuwa hataki ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ebu sema Bwana Yesu. Kwa dakika chache tu.
waje tukatikise hapo kwenye kuzaliwa kwako kutoka kwenye viuno vya baba yako. Ulikuwa kwenye kiuno cha baba kabla hujaingia kwenye tumbo la mama. Ishara tu ya kushika kile ile hali wakati ukiwa kwenye kiuno cha baba, shika kiuno chako. Shika tu kiuno chako kwa mikono miwili. Shika kiuno chako kwa mikono miwili. Kuna kitu unaenda kutibua hapo. Kuna kitu unaenda kutibua hapo. Makoro ya basiti. Makoro wa soto. Roho Mungu nakushukuru kwa mahali hapa. Malaika watakatifu mpo mahali hapa. Na neema zote za Mungu ziko mahali hapa kwa ajili ya ukombozi wetu. Ninaruhusu sasa ukombozi upite kwa ajili ya kutengwa na nguvu zilizotoka upande wa baba ambazo ziko connected na viuno, na kwa jina la Yesu Kristo ninaenda kuomba ile nguvu ya kutikisa ile misingi ya upande wa baba kwenye viuno. Rakabasoto rikataka mandikito mokoreke nikamaso. Ndio ninaamuru sasa. Ninaamuru sasa. Yale matokeo ya kutoka kwenye mbegu ukiwa kwenye viuno vya baba, yale matokeo, ile nguvu na kitisha. Sasa wakati wengine Mungu akipita kwa ajili ya kuharibu hiyo nguvu, unaweza ukasikia maumivu makali kwenye kiuno. Maumivu makali ukiyasikia wala usijali, kuna kitu kinaendelea. Jana tulizungumza juu ya kitovu, na watu waliposhika kitovu kuna reaction ilitokea, na kuna wengine itatokea kwenye viuno vyao. Hiyo ni ishara kwamba kuna kitu kinatikiswa ambacho umezaliwa nacho, kilikuwa kwenye mbegu, kimejificha kwenye mbegu wakati ukiwa kwenye viuno vya baba yako. Mokola rabas rekeberebes roko bababus maka bababababus. Baba, ninaomba shughulika na viuno vyao sasa. Natuma ukaguzi wa Roho Mtakatifu wako. Roho Mtakatifu, kagua hivyo viuno, kagua zile nguvu zilizo kwenye viuno vyao, kagua, shughulika navyo. Ndio, kagua, shughulika nazo. Shughulika na hiyo, na hayo madhara yanayotoka kwenye kuzaliwa wakiwa kwenye viuno vya baba zao. Na hiyo madhara inaendelea kuwataki mpaka sasa, na wana raha ya eneo fulani kwa sababu kuna nguvu inawataki kwenye hilo eneo kutoka hapo. Rika makora basete, ile nguvu inayowarudisha nyuma iko kama huku imeweka pale kwenye kiuno chao, katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu iliyokaa kama belt kwenye kiuno, katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ambayo ndio inayokuunga na matokeo yaliyotoka kwa baba yako, na ndio inayosababisha uishi sawasawa na baba yako, uishi maisha ambayo baba yako aliishi, na adui amekaa hapa akisema hata kaa ondolewe. Leo ninatamka kwa jina la Yesu. Leo ninatamka kwa jina la Yesu. Adui kuondolewa hapo. Kama kuna anayesikia maumivu kwenye kiuno, ukisikia tu maumivu, kama ulikuwa unayo maumivu lakini sasa unayasikia, move njoo mbele. Kama saa hii unasikia, kama usikii, naomba ubaki huko huko. Lakini yoyote anayesikia baada tu ya kwanza kuomba unaanza kusikia maumivu ghafla kwenye kiuno, move. Makorebesete. Kama ulikuwa unasumbuliwa na kiuno, sizungumzi juu ya mtu mwenye maumivu ya kiuno. Tulipoanza kuomba tu kuna kitu kimeanza kutikishika kwenye kiuno na ukaanza kusikia maumivu. Move forward. Makorebesitu. Endelea kushika hapo. Makolorobo soto. Endelea kushika hapo. Makatalarabasita. Hata ulioko huko, endelea tu. Inaweza usipate dalili yoyote, lakini Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Hakuna ambaye hajatoka kwenye viuno vya baba, na hakuna ambaye baba yake alikuwa perfect kiasi ambacho hakupitisha kitu chochote kwake. Makarabasoto. Makarabasete. Baba, ninapotamka hivi, kila kitu kwenye viuno kilichokuwa kimehifadhiwa kwa siri na kinaamua maisha ya mtu, crash,
jina la Yesu. Navunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Navunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka. Ninaamuru kwa mamlaka. Ninaamuru kwa mamlaka. Ninaamuru kwa mamlaka. Korabo sata. Makala rabo sete. Kelele bobo sata. Navunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Navunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Navunja hiyo nguvu ya kuzaliwa nayo kutoka kwa baba yako ile kutaabisha. Alipiga, alipiga. Chere baba. Mele bobo sato. Enyi roho chafu, achilia watu hawa. Achilia watu hawa. Na wajilia kwa moto. Moto wa Mungu aliye hai. Mungu ajibuye kwa moto. Moto na utoke kwenye madhabahu ya mbingo. Na iwalambe maadui kwa jina la Yesu. Na iwalambe kwenye viuno. Na iwalambe kwenye matumbo, kwenye vitovo. Na iwalambe kwa jina la Yesu. Ninatamka kuachiliwa kwa hawa. Yes. Karababose, makarababoso, rika masito, roho ya ulevi tangu kwenye viuno. Toka! Inawezekana unywe pombe, lakini roho ya ulevi huwa ina madhara yake. Hata kama mtu anywe pombe, na roho ya uzinzi huwa ina madhara yake. Hata kama mtu azini tena, yale madhara yaliyokukamata kupitia roho ya ulevi, kupitia roho ya zinaa, aliyokuwa nayo baba yako, nakemea! Chochote baba yako alichofanya, alienda kwa mizimu, alienda kwa waganga, alienda kufanya chochote kibaya, na wewe ulikuwepo kwenye viuno na ukashirikishwa, na hayo matokeo yanakutesa. Ninakutenga nayo kwa damu Yesu. Kelele rebosa. Sema Bwana Yesu. Nitenge Bwana. Nitenge Bwana. Nitenge Bwana. Nitenge Bwana. Nimechoka. Nitenge. Ili nione raha ya maisha. Makalarabas. Mekelererebos. Malara babo shekerere babo seterere babo. Mokolo robosi. Makala rabas. Mke wangu, mke wangu. Yule mama pale. Ya, shika tu kiuno chake, shika tu kiuno chake. Makarabo, setere babo, setere babo. Reketere babo, shika tu, shika tu. Weweka tu mkono. Roho Bwana atafanya hicho anachotaka kufanya juu yake. Kelererebo, sekelererebo, katalarabo. Kelererebo. Makararabobos. Yes, move tena mke wangu, muda umeenda, move hivi. Njoo hivi. Nenda kwa yule mtumishi wa Mungu pale, yule mama pale. Makarabo sete. Makararabo soto. Yes, shika tu, weka tu mkono wako kwenye kiuno chake. Mungu atafanya anachotaka kufanya. Mkono wako tu. Makararabo so. Makararabo so. Shekelerele boso. Njoo, njoo. Move hivi. Rakabobos. Huyo hapo. Ya, huyo hapo. Shelelele boso. Angalia huyo aliyoko chini yake, masija kamwangukia. Shaka babo, sekerere babo. Shekelere babo, sekelere babo. Kuna nguvu inamtesa huyo binti. Inamtesa huyo mwana wa Mungu. Inamtesa. Ah! Angalia sija kakugonga. Ah! Toka kwenye hicho kiuno. Ah! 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 Ishulike mke wangu, ishulike iondoke. Makala rabobo sete. Raka babo soto. Rekebebe sete, rakabo soto,
Rikama mama soto. Rikama mama. Delelelebe. Setelelebo. Rikatalaraba. Sotolorobo. Dadafsia. Mshike huyu. Weka kwenye. Yes. Weka mkono wako hapo. Yes. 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 Endelea kuomba mtumishi wa Bwana, endelea kuomba, endelea kumwombea udani. Cast, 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 cast. Mtumishi Janet, naomba move, move. Weka, weka mkono kwenye kiuno cha huyo mama hapa aliyevaa nani? Yes, huyo. Kwenye kiuno chake, kwenye kiuno chake. Yes. Makolele seta rakaba bobo soto kikalara baba baso kalara mama masete lokoro bobo bobo soto toto. Thank you Lord. Mke wangu, move. Weka mkono kwenye kiuno cha huyo binti hapo. Yes, weka tu mkono. Yes. Wanaume mshikeni. Hiyo nguvu inatibuliwa hapo. Cast. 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 Angalia sijipigize chini. Cast. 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 Janet. Huyo mama hapo. Kolara basata, shekelele bosoto, makalara babosete, rika babosete, roko babos. Mama Sunari, pita hivi. Uyo dada aliyevaa nani ya blue, yuko nyuma. Sheka mama, mara babu, mara mama, sheke. Ash, ash, ash. Ouch! Ouch! Yes! Ndio! Ndio! Hiyo nguvu ikuachie! Endelea kwa mama Sunari. Kemea! Kemea! Cast! Mola raba siti. Mola raba boshi. Makara raba boshi. Shekere basoto makalara babusi. Mama mweke huyu, huyu binti hapo. Mbona, mbona madaktari wa Yesu mmerudi kabla hamjamaliza kazi? Move hivi. Huyu mama hapo aliyevaa nani nyeusi. Kolara baba shelerere babo kelerere babo kelerere babo. The name of Jesus. Us. Us. Hebu sema asante Yesu. Kule nyuma sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Sema asante Yesu. Makalara boso shelerere boso. Dadafsia. Uyo binti hapo. Uyo binti hapo. Weka tu mkono, nguvu za Mungu zitashughulika na hicho kitu kilichoko hapo kwake. Weka mkono hapo. Mmoja kwenye tumbo hapo, mwingine kwenye hapo kwenye kiuno. Ka! Mshikeni vizuri. Ka! Ka! Fire you! Fire! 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 Fire in the name of Jesus. Fire! Fire! Fire in Jesus' name. Jesus name. Fire. Fire. Mola rabase. Sema tena asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Nenda kwa yule kijana aliyevaa nani nyeupe. Aliyevaa nani pale. Ya huyo kijana hapo. Ya. Shika kiuno chake.
Ma colère va sauter. Cher Kalere Babosi. C'est maintenant santé. Baba katika jina la Yesu ninakushukuru neema yako iliyoko juu ya watoto wako. Haitawaacha watoke huko ndani kama walivyoingia. Neno lako ni amina, wewe ni Mungu wa haki, uthibitishaye neno lako. Neno lako ni amina na kweli, mbele zako Bwana limesimama. Na roho yako yuko na malaika zako wako wakithibitisha maneno yako. Ninaomba Bwana asiweko yoyote atakayeendelea kuteswa mara baada ya hapa. Mara baada ya hapa Bwana, ili neno likawe amina mbele zako na likawe amina kwa watu wako. Asiweko atakayeteswa tena. Shala Rabas. Oh. Janet, move with. Kuna mtu akutoka lakini naona kuna kitu kiko kinamsumbua. Yule mama pale amefunga kitambaa. Sio huyo, huyo mwingine. Weka tu mkono hapo kwenye kiuno chake. Pow! Kwa jina Yesu. Hiyo nguvu inadhibiti maendeleo yake. Tu. Shulika, shulika, shulika. Pow! Yani hata mtu akitaka kumsaidia hiyo nguvu inakataa. Mtu anaweza akamwahidi kabisa na kusaidia na huyo mtu anajisabia. Karibu kae mdo umeenda. Makala rabo sete. Shokolo rabo soto. Thank you Lord. Makala rababos. Melerele babos. Makala rababos. You. Njo. Janet njo. Ma kolere bes. Kuamuru chomoka. Chomoka. I am billionaire. Tell. Out in Jesus. Tell. Fire. Tell. Meshika hatima yake. Leo naifungua. Tia hatima yake kwa jina la Yesu. Tia hatima yake kwa jina la Yesu. Maki ninyi miungu. Ninyi miungu kwa damu ya Yesu. Miungu ya baba yake na waungu kwa jina la Yesu. Machia. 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 Ninawaamuru kwa jina la Yesu. Salimi jirani yako mwambie utaenda tu. Mwambie adui apende asipende utaenda tu. Hebu simama mama. Yola rabasi. Yola rabasi. Makala rabasi. Rehema zako ziwe juu ya huyu mama Bwana Yesu. Ninasiri rehema zako juu yake. Nasiri rehema zako juu yake. Una furaha ya muda kidogo sana. Mambo ya kuumiza ni mengi kuliko ya kufurahisha. Ninaamuru na ninatamka kuanzia leo. Furaha ya milele itakuwa juu ya kichwa chako.
na adui aliyekuwa anakutaabisha usimuone tena kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Let's up. Bado hajaachiliwa. Kwa Julius. You are free in Jesus' name. Neema yako iwe pamoja nasi tunapokwenda kukutolea e Bwana. Na neema iwe pamoja nasi tunapokwenda kuondoka. Katika jina la Yesu. Amen.